kila naenda kumotoni ndoki nilikuta kitu cha mguasberi. Kwa hali hii ngumu ya maji, kwa kweli ni ngumu. Tunamshukuru Bulam kwa msaada anayotoa kila siku hapa kwa wananchi. Na ng'ombe pia, maana naomba ng'ombe maji, mwezi, mapunda na binadamu. Namshukuru sana. Tunamuomba serikali yetu ya Samia Suluhu atusaidie, sababu kiu hii ya maji imekuwa changamoto kubwa katika mazingira yetu. Hakuna bwawa yoyote huku inayotegemea wananchi wala mabomba. Maji tunanunua shilingi 1000 maji kwa kila ndoo. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu ya Suluhu Hassan atusaidie maji kwa wananchi, kwa sababu wanakufa kiu. Ndoo moja inauza 1000 ya maji. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru Mzee Gulam. Yeye ndo amerufikisha hapa tulipo sasa hivi kwa ajili ya msaada zake. Kwa hiyo nashukuru sana, Mungu abariki. Mungu abariki Tanzania. Mungu abariki Suluhu Hassan. Angalie kwa macho yake live tunavyonyanyasika huku au tunavyoumia kwa ajili ya kiu ya maji. Nashukuru sana. Shida ya maji, tunaomba serikali ya Samia Suluhu Hassan, nashukuru Gulam aendelea tulete mpaka mkoa inyeshe, kwa sababu tuna shida sana. Asante sana Gulam, pia tunateseka sana. Tunaenda umbali wa kilomita 9 usiku, tunaenda usiku saa 6 saa 3 ndio tunaingia nyumbani mchana. Tunashukuru sana Mungu, tujalie kheri na baraka. Amin. Tujalie maji iwe na baraka. Amin. Tujalie kijiji yetu iwe na baraka. Amin. Waombe ya Mwenyezi Mungu viongozi wa watu wema. Amin. Waangalie wananchi. Amin. Mwenyezi Mungu jalia mvua za kheri. Amin. Mwenyezi Mungu jalia amani na upendo katika Tanzania yetu na dunia nzima. Amin. Mwenyezi Mungu jalia maji hii iwe ndio baraka kwa watoto na watu wazima na wanyama. Amin. Mwenyezi Mungu jalia amani yetu na uchaguzi wetu kalifike salama. Amin. Mheshimiwa rais wetu alindwe vizuri. Amin. Na Mwenyezi Mungu ampe fikra rais wetu aweze kutuangalia, tuna shida ya maji hapa, aweze kutuletea maji kwa wingi zaidi.